Jambo, karibuni kuhuri ya Elementary School hapa kwa 10-12 Bellevue Avenue ni Kansas City. Karibuni kwa familia yetu ya William. Karibuni hapa kuhuri ya tusome ya William. Kama unakuja hapa kuhuri ya mamlango na unaona inafungiwa, unaweza kukuja hapa afu unafinya hata kabuto afu kamera inaweza kuona eti wanaweza kufungua mlango. Naweza kufungua mlango. Kuja hapa kwa masomo unaweza kufikia hapa afu get hapa afu unaweza mnamwambia ni mnataka afu mlango. Afu unaweza ku afu unaweza kuatia mtoto wenu afu unaweza kuatia nyumbani. Kama unakuja hapa kwa wili yao na kama unataka mtoto unaweza kuja hapa na kuja hapa kumweza namwambia wewe mtoto unataka afu anaweza kutafutia anything kila kitu chochote unaweza kutaka. Kama mtoto wako anakuja hapa kwa wili anatakiwa kuwa na vala nguo za ble like ble na pantaloni ya mwale afu au na vala nguo ya kama hii na vala au na vala nguo ya ni mweupe lakini ni kama ini na baranga na unajua dolari 16. So kama hivi kama unataka mtoto aweze kubara kama ini na vaya anatakiwa umlipie dolari 16. Kama tena unataka kama mtoto wako wanataka hapa kwa kuili wanataka mtoto wako akuwe na kwa akuwe hapa kila siku kama iko na appointment ya kwenda kwa daktari kwa mganga unaweza kuwaambia ili waweze waweze kumsaidia kama hapa kwa masomo. Jambo, huyu ni Miss Len, ni mtudemo tu, ni kama presidenta wa pili hapa kwa masomo, piko presidenta wa kwanza, piko nyingine presidenta wa pili, huyu ni sasa ndio presidenta wa pili, kama usubuhi, ndio nyana, kama tukienda mfenye, tunaikaa watoto wa mingi, kwa kiu usubuhi, anatukaribisha, hapo anatuambia, vitu vyenye vitaendelea leo. Jambo! Kama mvua ikinanyesha au kama snow isha anguka au kama piko mvua ya mingi sana watoto wanataka kuwa na kuja hapa kwa masomo. Huyu ni mwenye mkubwa wa Link tena naitwa Mr. Martin. Link ni programu yenye inakuwa kama after masomo ishaisha. Tena kama unataka kujua ya link ni watoto wanakuja wanabakia kama wewe uko mzazi unaenda kutumika wanabakia hapa masomo afu ukirudi hapa unaweza kuja na watoto kama kisha kula unataka kwa kazi. Mlenki tunafanya mafete, tunacheza kwa vitu vya sayansi ya na vingine vitu vya mingine.